mwana wa Mungu ali hai. Katika kipengele hiki anaeleza habari za wana wawili waliokuwa wanaishi na baba yao. Miaka mingi baba yao amewalea na watunza. Imefika hatua yule mdogo akahitaji kupewa sehemu ya urithi wa mali, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaelewa uthamani wa urithi kwa mtoto, kwamba mtoto ana haki ya kupewa urithi kutoka kwa baba yake. Na Sulemani kwa maana amesema fedha mtu hupokea kutoka kwa wazazi wake, anarithi kutoka kwa wazazi wake, lakini mke mwema kutoka kwa Bwana. Walielewa juu ya urithi. Mtoto anapoomba urithi ni haki yake apewe, maana ndio sehemu anaipata kutoka kwa wazazi wake. Na urithi uliosaliwa ni kitu cha thamani. Thamani yake haikulinganishwa na kitu chochote. Mara mtu mmoja alipewa urithi wa shamba na wazazi wake. Mfalme Ahabu akamwendea, akamwambia, niuzie sehemu ya urithi wako. Akasema, siwezi kuuza hili shamba, maana ni urithi. Kamtengenezea njama, wakamuua. Kwa hiyo walielewa urithi maana yake nini. Sasa Biblia inasema huyu mdogo akaomba sehemu ya urithi wake kutoka kwa wazazi wake. Baba yake akampa. Biblia inasema akaulawia. Huyu mdogo akakusanya baada ya siku si nyingi, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Na huko aliposafiri akaenda akatafanya kwa maisha ya uasherati. Akawa huko akatumia kwa anasa, vitu vile vikaisha. Biblia inasema njaa ikaikumba ile nchi, kawa njaa kali, watu wakaishi kwa taabu, hakuna chakula. Yeye naye kwa kuwa alikuwa ameishiwa, akawa mhitaji, akaenda mpaka kwa mwenyeji mmoja alikuwa amefuga nguruwe. Akaenda akashikamana naye, akampeleka kwenye shamba na kulisha nguruwe. Akaanza kulisha nguruwe kwa sababu ya makali na njaa. Akafika hatua naye akaanza
watumishi wake, leteni vazi lililo bora, tieni na pete kidoleni mwake, peni na viatu avae. Wakafanya kama walivyoambiwa. Wakafanya kama walivyoambiwa. Akaagiza, leteni mwanadamu aliyenona, mkamchinje, tule tufurahi, kwa kuwa huyu alikuwa amekufa naye ameonekana. Haleluya. Kwa hiyo kama kanisa la Bwana waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaoishi kutoka kwa Baba, kutoka kwa Mungu, Biblia inasema katika Waefeso sura ya 4, naye alipopaa aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Tumepokea Roho Mtakatifu kama urithi wa Kristo. Ni kitu cha thamani katika maisha yetu. Tulipewa kitu ambacho hatukifanyia kazi. Ni zawadi tokayo kwa Mungu. Kama ni zawadi, tunahitaji kuitunza, tusitumie vibaya. Tunapokuwa kanisani, huwezi kuona thamani wa vitu hivi. Toka kwa nje, wataweza kupokea watu wa dunia. Huyu alitoka kwa baba yake akiwa na vitu vya thamani, akiwa na urithi uliotoka kwa baba yake. Anawaambia kwa Mungu, basi tuna urithi unaotoka kwa Mungu, tulipewa, lakini pia ni warithi pamoja na Kristo. Waefeso ile sura ya 4, Waefeso sura ya 4 ule mstari, kuanzia mstari wa 5, sura ya 4 mstari wa 5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote,